Adi. Yes. Jana nilikuwa nisaidie na chai nikunywe. Chai iko utakunywa, ndio umetoka shule? Ndio nimetoka shule. Na uko na homu wa kwanza? Nilikuwa na homu. Hiyo homu wa kiupewa ni rahisi ama ni ngumu? Ni rahisi hata sasa fanya na mimi mpaka yangu. Okay. Sasa nikulishe? Kisha kama ura? Yule wa senata? Sindi alitiskafa force of gravity. Ewu. Chileke. Oh, onzongo. Sio yule. Yule alidiscover ni mzungu. Sisa kama ura sinuyo. Kule mzungu. Kwa hini chokui mwana. Hey! Oh, yule sio seneta Isaac Mwaura. Yule anaitwa Isaac Newton. Mwaura. Natuwa ni yae. Sio first of gravity ndi ilimurutisha punga. Sinisikira wiki ilikuwa. Onzongo, sio force of gravity ilimurudisha kwa seneti. Hapana, ni mahakama ilimurudisha bungeni. Hii umu kwa kizifanyi, wate niulisa maiki wako ndio chonjo, ndio wako Nairobi. Tatuli kumbe wawo chui, wako lisafu.